bestie. Mimi niko tu hapa hata sijapata mtu, lakini nikikapata hivi nitakuwa serious. Nime note kitu moja. Unaona ratio is 1:7. Imagine sayo tunasema sisi ni Taliban wote waishe. Tutakaa na nini? Akibes, hata kama kanaka ajal just accept, lakini pesa muhimu. Imagine sasa nichukue kamtu kanitafishe. Imagine sisi. Yeah. Yeah. Unaweza toka hapo na piga picha. Ah, sisi. Bestie. Bestie. Uangali yangi watu wa klasi yako. Excuse me. I know, madam. Excuse me. Excuse me, kuna na klasi yako? Ataka ukata, sunyeke namba. Instagram watatambua mimi ni nani? Sunyeke namba. Excuse me, boy, why you are too dirty for me? What happened? Excuse me, angalengwa kwa klasi yako. Excuse me, you look too small for me. Hello? Best thing just see this one. Your Benz. Oh my God. Yo, last week. Situ liku deposit ya nini 1.3 million. Wachana na story ya V8. V8 umeiweka sana hapa. Imeka guarantee nini? 1 week. Hebu mkuwe serious na. Tuliweke ya 2 point. Hebu ni like fanya hivi. Shughulikia sasa hivi natoka guarantee. Mshughulikie like Sai. Yeah. You're TX. CZ. Yeah, you're CZ. You should be looking to Sai. So, Rubi Sai, I'm going to be a mgu. What is that? I'm going to be a mgu. See fair, yo. Make sure, yeah, I'm going to be a mgu. Yeah, yes, I'm going to be a mgu. Boss? Yes. I'm on 20 feet. I just text you. Yeah. I text you, my girl. Yeah. That's my number. Pia niko kwa social media na dhani angalia. Yeah, sipige ka selfie. Sipige ka selfie. Acha tu nikapige ka selfie. Eh. Kama wewe imeweza. Imeweza. Kamisho. Eh. Acha ni receive simu iko hapa hivi. Kiasi. Acha ina shida utanipata tu. Wewe out. Oh my God. Ndako ni gani? Sisi ni gani? Sikia ni mboza na anatembea na nini na mbuni. Yani hata kazi karibu ni vuto hata. Mini dere yake. Sisi ni gani? Utafanya hata ni kose chanda. Sisi ni gani? Ushukulike yo maneno. Mwache mjinga. Badaye. Kwa sababu sahi hata. Ai, umenyuti ma. Excuse me? Yeah. I'm going to get a woman. This is a put a number. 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 I'm going to go to the hospital.